Priscilha Sitienei. And I'm in class 5. What is 4 times 3? 60. Bring your minds back, Gogo. Ten times ten now. Yes? 100. Okay? That is good work. Please wait to go watch the shule. Wang in a summer to the Nakwaman. Kunguna gangong at Tunguna on a machine. Hagen your Rutomi, when you go machine, when you will be. We are a pizza. Asiburai kwa kazi naendanga kama musee kobe. Tumekuwa tukifikiri tunangangana tu kulingana na uwezo wetu Kongo. Silale. Hapana. Kongo wewe una Jesus kwisi. Kongo lazima una wakati wa mtia utafanyaje? Unataka kuendelea kufanya kusoma mpaka mwisho na mimi najua wewe unaendelea namna hiyo. Wao wanapenda wewe sana na wanataka ukue kwa shule. Shule na songa mbele. Eh bai, na songa mbele. Eh? Eh? Awe u magarna temu. Koi komi mbare metimu. Ama chen suku lat na. Mana kara? Koko na gogo mo nyana soma. Aku tunggu nanggo kira ala jiwu ni bermi. Kau mau kira ala tilil mau je biotok mira oleh. Ada.